Mpendwa muumini, tumsifu Yesu Kristu, milele amina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anayetunemeesha kwa kumimina baraka za wito na watumishi kwenye shamba na kanisa lake licha ya changamoto maishani. Jumamosi hii tarehe 18 Septemba, Kapuchin TV, tutajiunga na shirika la masista wa fukara ama Congregation of Poverelle Sisters kwenye ibada ya misa na nadhiri za daima za Sister Margaret Wanjiru Kinyanjui. Ibada hii itafanyika kwenye kanisa la parokia ya Mtakatifu Stefano, eneo la Gashie, jimbo kuu la Nairobi, kuanzia saa 4 asubuhi. Kapuchin TV, tunawatakia heri na baraka masista wa shirika la masista wa fukara ama Congregation of Poverelle Sisters. Mwenyezi Mungu azibariki kazi na huduma zenu. Endelea kutazama Kapuchin TV, kitambulisho Katoliki.